Niaje, mimi nitwa Freddy. Na leo tunaongea juu ya parts za helmet. Helmet ni baadhi ya mavazi muhimu ya usalama wakati una ride bodaboda yako. Chombo hiki kina layers tatu za kukuprotect. Layer ya kwanza ni hii ya nje na imetengenezwa na plastic ngumu kweli kweli. Inasaidia mambo ya impact wakati wa ajali pamoja na kuzuia vitu sharp kufikia kichwa chako. Right? Layer ya pili inaitwa styrofoam. Na hii lining huabsorb shock in case ya ajali ndio kichwa kisipate injury. Ya tatu inaitwa comfort layer. Na hii hushika kichwa chako visoft wewe ukichapa kazi yako. Unaona? Okay, okay. Yes. Hatimaye kuna visor na kazi yake ni kuzuia vitu kama vumbi, mawe, wadudu kuingia kwa macho wakati una ride. Hakikisha helmet yako imefit poa na kufunika sehemu yote ya kichwa chako na bila kusahau kufunga hii strap hapa chini. Aha, hiyo sasa yes. Hiyo hapo iko sawa buda. Hiyo yeah. Nayo nimesika kabisa. Sasa utaniona na helmet yangu kwa kichwa yangu kila siku. Lakini kichwa yangu na kuaga na headache nikivalia tu hiyo helmet. Bro, nikuulizaje kati ya kukuwa na headache na ku enda hosi bila head ni kani best. Na kama head yako ni kubwa na itoshei kwa hiyo helmet. Si unachagua size ya helmet yenye inakutosha. Kumbuka, mwili si chuma, kuwa safe. Kuwa safe. Hapo ni ukweli. Ni ukweli. Ujumbe huu umeletwa kwako na Safeway Rightway, National Helmet Coalition, Buni Media na Kenya Broadcasting Corporation.